Ndugu zangu wapendwa, na leo ni Jumatatu, juma la 19 la mwaka. Somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 10, haya ya 12 hadi haya ya 22. Somo la Injili takatifu iliandikwa na Mathayo, sura ya 17, haya ya 22 hadi haya ya 27. Mitume walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, Je, mwalimu wenu hatoe nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, Waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, Basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana. Ukatwae samaki yule azukae kwanza. Na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Ndugu zangu, leo makanisa anasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Maximiliani, padre na mfiadini. Mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 1894 huko nchini Poland. Alijiunga na shirika la Mtakatifu Francisco na alikuwa na imani juu ya maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Yohane Paulo. Mtakatifu Maximiliani aliishi maisha ya ufukara, umisionari, na hasa kwa kujitoa zaidi kwa ajili ya wenzake, na zaidi pale alipojitolea kufa badala ya mfungwa mwenzake ambaye alipaswa kunyongwa. Katika kumbukumbu hii ya leo, tutembee na tafakari ya maneno ya Mtakatifu Maximiliani aliyosema, Tunapaswa kujikamilisha siku ya leo wala si kesho, kwani hatujui kama kesho tutakuwako bado. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha sheria. Kinatoa mjumuisho wa sheria ambazo wana wa Israeli walipaswa kuziishi wakiwa kama wana wa Mungu. Lakini jambo muhimu pia zaidi ya sheria hizi ni alama ya upendo na majitoleo. Upendo na majitoleo ambayo yameandikwa katika mioyo ya Waisraeli ili kuzitii sheria za Bwana. Katika aya hii ya leo ya somo la kwanza ni moja kati ya nukuu muhimu katika Biblia juu ya upendo na utii. Mtazamo wa kina zaidi ni juu ya nguvu za pekee za Mungu katika uumbaji na shukrani ambazo mwanadamu anatakiwa kuzionyesha katika hilo. Tukienda mbali zaidi ya hili, ni kutazama namna gani Mungu anafanya chaguzi la watu wake katika mataifa mengi na kuwapatia upendeleo wa namna ya kipekee. Kwanza, kuwa wengi kama nyota za angani na mchanga wa baharini, pia nchi ya ahadi na takatifu. Ndugu zangu, katika somo hili, hofu ya Mungu ambayo sote tunaalikwa kuishi ni katika kuzipenda sheria za Mungu na sio kuziogopa. Ni kupigana zaidi ili kupata upendo wa Mungu usio na mipaka, kwa kuzipenda na kuziishi amri zake, kama vile Yesu Kristo alivyotufundisha juu ya upendo, tukisoma Injili ya Marko sura ya 12 aya 28 hadi 34.
Ndugu zangu, katika injili ya leo tunasikia juu ya utabiri wa kifo cha Yesu na utii wake juu ya sheria. Dhamira mbili kuu katika somo hili. Kwanza, Yesu anajua wazi na anawaambia wanafunzi wake ni kwa namna gani atauawa. Wanafunzi wake wanahuzunika. Wanafunzi wa Yesu wanapata maumivu mioyoni ikiwa kama gharama ya ufuasi wao, kwani kumfuasa Kristo kunahitaji sadaka kamili ya kuwa tayari kushiriki naye mateso na furaha katika safari ya kuelekea kwa Baba. Pili ni juu ya Yesu kulipa nusu shekeli, ambayo katika tamaduni za Kiyahudi kila mwanaume yoyote wa Kiyahudi alitakiwa kuchangia kwa mwaka nusu shekeli kwa ajili ya kulitunza hekalu na shughuli zingine za kichungaji. Kama vile somo la kwanza lilivyotufundisha juu ya kuzipenda sheria na kuziishi na sio kuziogopa, vivyo hivyo Yesu naye anatufundisha kuwa waaminifu katika kutimiza taratibu na sheria tuliojiwekea katika jamii zetu, kwa kutambua wajibu wake, yeye akiwa kama mmoja ya wanaume ndani ya jamii ya Wayahudi analipa nusu shekeli kama alivyopaswa. Ni ujumbe wa pekee ambao nasi anatupa changamoto, hasa pale tunapokwepa kutimiza wajibu zetu katika familia, jumuiya, jamii au taifa kwa ujumla. Kutoa michango mbalimbali ili kulitegemeza kanisa, kulipa kodi halali ya serikali na michango mingine tuliyojiwekea kama wanajamii ni jukumu letu na sio jambo la kukwepa. Basi ndugu zangu, siku ya leo tunapokumbuka Mtakatifu Maximiliani ambaye alitimiza yale aliyopaswa kutenda hata kukubali kuuawa kwa ajili ya mhitaji, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie nguvu za kuweza kuzipenda na kuzishika amri zake, huku tukiwa tayari kutimiza wajibu zetu katika kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, tumpende Mungu na kufanya mapenzi yake kama walivyokumbushwa wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati, huko tukizidi kutimiza yale tupaswayo kuyatenda katika kanisa na katika jamii, kama tunavyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika utii wake wa sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Filipo Chachacha wa shirika la Karmeli. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.